Azimio! Azimio! Tusije tukawachilie ndoto yetu kufa. Bado ndoto yetu iko, inawezekana na itawezekana. Mumefurahia baba kuwa hapa Kamkunji. Mumefurahia viongozi kuwa hapa leo. Machache sana. Tuna uongozi wa kimambavu na wa utapeli. Uongozi ambao hawafikiri mwananchi kamwe. Gharama ya maisha iko juu. Bei ya unga wananchi hawawezi. Karo ya shule hakuna. Ukumbuke baba alikuwa amesema iwe January 2023 watoto wote hawatalipa karo tena. Mjue tuko hapa sababu uchaguzi haukufanyika kihalali. Kura za baba hazikuhesabiwa kihalali. Tuko hapa ndivyo baba atuelezee mwelekeo ni yupi. Mukumbuke ya kwamba uongozi ambao ni wakimababu wameharibu nchi yetu. Kesi za makwenyenye zinaondolewa ovyo kwa koti. Wezi wanawachiliwa. Wanyakuzi ya mali ya umma wanawachiliwa. Wanyonge wamewachwa jela. Hatutaki uongozi ambao ni wa mapendeleo, ambao kuna upaguzi. Tunataka haki kwa kila Mkenya. Nairobi mulichagua baba au hamukumchagua? Kura yana. Ukweli wa mambo ni ya kwamba kura ya Nairobi na kura ya walio wengi Kenya ilikuwa ni ya baba Raila Amolo Odinga. Na yule angetakiwa kuendesha Kenya kihalali. Sio mwingine, ni Raila Amolo Odinga. Kwanza ni washukuru sana sababu mmekuja bila uoga. Mmekuja bila uoga. Kila wakati tukisema tuko na mkutano, wanatubabaisha, wanasema watapambana na sisi. Mimi nataka kumwambia William Ruto na vibaraka wake, Kenya ni yetu na si yako. Wenye nguvu ni wananchi wa Kenya. Hata katiba inasema kila mtu amepewa nguvu za ofisi na mwananchi wa kawaida. Wasipokisa wananchi, tutawafurusha kwa hizo ofisi zao. Hatuwezi kaa kimya nchi yetu ikiharibiwa na wale wamenyakua mamlaka wawe wanatoa matusi kwa wananchi na viongozi kila siku. These people are behaving like high school bullies. Waambiwe we are not in form one to be bullied. Sisi ni wananchi kamili. Sitaki kuendelea sana sababu leo tunataka msikize baba Raila Amolo Odinga. Bila kupoteza wakati, wacha ni muitie baba the king.
Vijana! Vijana!